samani kwa mtandao kidogo, naomba tuendelee. Adhaji ambao nimekuwa nimezoeka, kuna opening kama hii opening ambao ilikuwa ni ya kuelekea jikoni. Kuelekea jikoni ni opening namba moja nayo, lakini kuna opening za kwenye veranda hizi, kwa sababu juu kutoka tofali lakini chini kuna kuwa wazi. Kama hizi opening za kwenye veranda hizi mimi nimeweka kama others, hizi opening zote hizi, kuna hizi opening zote tunatakiwa tuweze kuzijumlisha ili tuweze kufanya nini, ili tuweze kutoa sehemu zote ambazo hatutajenga nini, matofari. Hasa kwa hapo, kwa opening ya kwanza mimi ambao nilikuwa nimeiweka, nilipata opening nne ambazo zinaringana, ambao ni opening hii hapa. Opening hii hapo kiangalia vizuri ina mita 1.69, ambao mimi nikaweka 1.7. Lensi ambao ni 1.7, na unakadiria tu hapa kitu kilaisi. Lakini hii inafanana na hii, lakini pia imekuja kufanana na hii kidogo ambao ni 1.69, na inafanana na hii. Na maana zikahesabika zikawa ngapi? Zikawa 4. Lakini kuna opening namba 2, kuna opening, lakini no, ina width ya 1. Ngapi? Ina width ya 2.7 sana urefu wa mlango. Ambao pia ukija opening namba 2 nikapata opening namba 1 ambao ni hii hapa, ambao ni ambao yenyewe ilikuwa na upana wa 1.2. ni opening hii hapa ambao ina upana wa 1.2, unaweka ilikuwa 1, ilikuwa na upana wa 1.2, ilikuwa na height ya 2.7. Lakini pia nikapata opening ya 3 ambayo kalikuwa kamoja. Ukaangalia vizuri huko kuna ka opening fulani ambayo kana upana wa 460. Siku zote sisi tunakadiria ndogo. Kwa hapa mimi nika hii hapa kama umeona vizuri, hii hapa. Ka opening nako kadogo hapa. Sasa haka manake nilikachukua kana upana wa 0.4, urefu ni ule ule 2.7. Mwisho na opening ya mwisho ambayo ilikuwa ni opening namba 1, ilikuwa opening idadi 1. Opening hii ya kuenda sehemu ya kulia chakula, hii hapa. Ambo yenyewe niliweka, ambo hii hapa kuenda kulia chakula, ambo niliweka upana wa 1.4 meters. Urefu ni ule ule 2.7. Lakini ukiangalia vizuri, ukizidisha sasa hii sasa kuweza kutafutia area, ambo unapata area namba 1, ambo ilikuwa ni 18.36. Ukizidisha vizuri hapo, hapo unapata area inakuwa ni 3.24. Unapata total area, unapata ni ngapi hapo? 1.08. Kuzidisha hii na hii na hii hapa, unapata ni 3.78. Kujumlisha total area za hapa, unakuletea 26.46. Ukijuka jumlisha sasa hizi tatu zote, ukijuka jumlisha hizi tatu zote za opening zote, kujumlisha hii area namba 1 kwa sababu ya door, area namba 1 sababu ya window, na area namba 2 sababu ya nini? Kwa sababu ya others. Unakuja kupata ina total area ambayo ni 54.62. Ndipo unakuja kumalizia sasa kipengele kupata net area. Net area maana yake ni area ambayo utaweza kujengea tofali peke yake. Hii hapa tunachukua ile ya huku juu, hii hapa ambayo tulipata mwanzoni kwa kuchukua linear meter times height, tunatoa na area of open. Kwa unachukua 255 unatoa na area of what? Of open ambayo ni 54.62, jiblake unaenda kupata ni 200.34. Kumbe hii ndio eneo ambapo litakuwa linatuhitaji tuweze kutafutia idadi ya matofali kwenye kanyumba ketu haka hapa. Sasa baada hapo lazima tujue kitu fulani. Lazima tujue kitu fulani kwenye matofali niweze kukufundisha kitu fulani. Tunatumia tofali hili hapa, tunatufia tofali hili hapa. Natumia tofali ili hapa kama unavyoliona ambao ni la broko, lina urefu wa 0.45, lina upana
wa 0. Kwa sababu hii tofali letu litasimama lina upana wa 0.15 na lina height au kimo cha 0.23. Mbo hili la bloko kabisa mbo yapo mtaani ndo ambayo nimetumia kukusaidia kuweza kutafuta idadi ya matofali yatakuwa mangapi. Lakini ukiangalia vizuri hii tofali inatakiwa tuweze sababu hii surface ndiyo itakayokuwa imesimama, eh? Ndiyo itakayokuwa imesimama. Sababu tofali letu tumesema tutalisimamisha. Lakini kama majenga makanisa nini waga tofali wanalilaza, lakini nyumba za nyumbani na kushauri simamisha tofali. Kwa hii hapa, hii ndo hii ambayo imekuja hapa chini itaonekana surface ambayo itakuwa na urefu wa 0.23 lakini na upana wa 0.45. Lakini ni matofali yanavyokaaga yanakaa kama nilivyokucholea hapa chini ambapo tofali yanakuwa kama ifuatavyo. Sasa ili kuweza kutafuta idadi ya matofali kuna kitu cha katikati hiki ambacho kinaitwa mota. Lazima uweze kujua thickness ya mota. Mimi nitakudososea kidogo hapa kuweza kupata thickness ya mota inakuwa ngapi. Siku zote mafundi hii mota. Ukiangalia vizuri kwenye vitabu mota wao wanadai siku zote wanasemaga inakuwa ni 20 milimita. Lakini mimi fundi wangu ambaye namjua sana, ambaye ananisaidia kupiga hizi kazi, waga siku zote yeye anajenga kwa 30 milimita. Kwa sisi tutatumia 30 milimita. Sasa ndio maana nimekuja kutoa kaka mwisho aka ambako sasa tumekata nusu ya mota. Nusu ya mota na hii ndo tofali zima. Sasa ukikata nusu ya mota maana huku kutakuwa na 15 na huku kutakuwa na 15. Huku juu kutakuwa na 15 milimita, huku chini kutakuwa na 15 milimita. So jumla ya height hapa tutakuwa na 200, tutakuwa na urefu tutakuwa na 480 milimita. Lakini huku chini tutakuwa na 200 ngapi? Maana na 260 tutakuwa 260 milimita. Ambo ni sasa na kuandika 0.6 na hapa ni sasa na kuandika 0.48 mita. Kwa nadhani mpaka hapo umeshajua tutamalizia